nipungie mkono kama unanisikia, unaniona. Hallelujah. Situmpe Bwana shangwe ya kusema tuko. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to Jesus. Bwana wabariki sana. Ni vyema kuja katika nyumba ya Bwana. Ni vyema kuwaona. Kwa maana hii siku ndio Bwana ameandaa ili tuwe katika uwepo wake. Na katika uwepo wake kuna kuwekwa huru. Na leo hii tumekuja kwa sababu Bwana yu tayari kutuweka huru kwa sababu tuko katika uwepo wake. Jina langu ni Moses Chege, namshukuru Bwana kwa kunipenda na kunifanya mmoja wake. Leo hii nitamtanguliza mke wangu kwa sababu yuko katika nyumba. Kwa hivyo nitamuomba apunge mkono. Kumuona hapa ni muujiza. Kwa hivyo situmpe Bwana makofi hata anapotupungia mkono. Asanti sana. Nachukua fursa hii kushukuru askofu na mchungaji Alice na uongozi wa kanisa kwa kunipa nafasi ya kuweza kusimama hapa na ili nikashiriki neno la Bwana. Neno la Bwana linatuambia katika kitabu cha Luka kwamba kuna siku ambayo watumishi wa Bwana walikuwa wanaingia mbele ya hekalu kutoa dhabihu. Na inazungumza kuhusu mtu mmoja kwa jina Simeoni ambaye siku yake ama siku ilipowadia ya kusimama mbele ya kutoa dhabihu, basi siku ile ikawa ndio siku Bwana alikuwa ameandaa ili aweze kumuona Mesaya. Na sisi pia kuja mahali hapa, kuna uwezekano hata unapohudumu inakuwa ni siku yako ya kukutana na Bwana. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nasichukui nafasi hii kiurahisi, kwa sababu katika kuhudumu pia unaweza kuwa unakutana na Bwana mahali pale. Bwana asifiwe. Sababu akasema kwamba nimemuona Mwokozi na sasa wakati wangu umewadia niweze kuondoka. Alikuwa mzee mkongwe, lakini alipokuwa na hudumu pale basi akaona Mwokozi. Nawe nataka kuahidi kwamba hata wewe ambao umekuja katika nyumba ya Bwana kuna uwezekano ukutane na Mwokozi. Na unapokutana naye anabadilisha hali ya maisha yako. Haubaki kuwa vile tena. Bwana asifiwe. Leo hii ningetaka kuzungumzia ujumbe nitakaouita siku ya Bwana ama siku hiyo. Na tunapozungumzia kuhusu siku ya Bwana, kwa kutaja tu siku ya Bwana kuna uwezekano kwamba italeta hofu. Kwa sababu kuzungumzia kuhusu siku ya Bwana kuna hali ya kujiuliza siku hiyo ni siku ipi. Na basi ningetaka kuanza kwa kusema kwamba kuna siku tunayoitarajia. Na kama tunavyofahamu kwamba mambo mengi katika maisha huwa na kutarajiwa kwake. Na mfano ni pengine tuchukue wanakadanda ama wenye kupenda soka, mpira. Kuna mchezo ambao unaitwa mpira ule World Cup. Na kila wakati tunapofikiria kuhusu World Cup kuna matarajio. Na matarajio yale ni kwamba timu ambayo unashabikia siku ile itakapocheza kuna uwezekano ungependa ikashinde. Lakini hata tunaposhabikia timu tunayotaka ikashinde kuna uwezekano kwamba hata wanapocheza kuna uwezekano wa kuwa timu yako ndio itakayoshinda ama timu ambayo ya upinzani ndio itakayoshinda. Na leo basi ningetaka tujiulize, wakati tunapotazama timu yetu ama kitu ambacho tunachokishabikia kushinda, kuna matarajio fulani yaliyo pale. Na jambo la kwanza katika kutarajia ni kwamba watu wanapojiandaa kwa michezo ile, na haswa sisi wa Kenya tuna hali ya kutarajia kwamba wakati wote kuna mbio za kukimbia timu zetu zitakuwa zikishinda. Na tukiwatuma mbioni tunakuwa hata wanapopewa bendera na rais wanaambiwa endeni mtuwakilishe alafu mtatuletea ushindi. Na mara nyingi hata sisi tunafuatilia ile michezo kwa runinga kwa sababu kuna matarajio. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo linalotendeka katika kila tunachokitarajia kuwa kunaibuka mshindi na mshindwa ama aliyeshindwa. Na kwa yule aliyeshinda jambo moja linatendeka ni kwamba kuna mbwembwe, kuna shangwe kwa sababu ya siku ile ya ushindi. Na haswa nikirejelea katika hali ya mpira kwa World Cup, timu inayoshinda sisi hufurahia sana, wenye kucheza hufurahia sana,
wanapodhihirisha kikombe chao cha ushindi walioupata. Tuko katika msimu wa wana siasa na siasa zimeanza kushika moto. Lakini kuna siku tunayotarajia mwaka ujao tarehe 8 mama mwezi wa 8 kwamba tutakuwa na uchaguzi. Lakini katika yale kunao matarajio, kunao kujiandaa kwa sababu ya ile siku. Na hata siku ile inapokuja kutakuwa na mshindi. Na mshindi anapotangazwa, kama ulikuwa wamuunga mkono, mara nyingi mimi huishi karibu na barabara na huona watu wamejaa barabara hata saa 6 usiku kuweza kushangilia mtu wao aliyeshinda. Lakini hata vile kuna mtu ambaye huwa hajashinda. Kwake huwa ina huzuni. Kuna kuomboleza, kuna hali ya kupoteza, kuna hali ya kushindwa kwa sababu hakuweza kufikia matarajio. Basi tunapojiuliza, nayo siku ya Bwana ni siku gani hii? Siku hii ni siku tutakaoita, ni siku inaweza kutajwa kwa mambo mawili. Siku ya kutembelewa kwa Bwana ama kukumbukwa. Kunayo siku ambayo huja na unasema Bwana akanitembelea, akanikumbuka. Na tunaona mifano katika kitabu cha Biblia, katika kitabu cha Wafalme wa Pili, mstari wa 4:16, ambapo inatuongelesha kuhusu mama mmoja aliyeitwa Mshunami. Na pale tunaambiwa kwamba Elisha akamwambia, majira kama haya mwakani, utakapotimia mwaka ujao, wakati kama huu, ambao wakati kama huu, inaweza tajwa pia kama siku iliyotarajiwa, kwamba utakuwa na mtoto mkononi mwako. Mama akamjibu, la bwana wangu, wewe ni mtu wa Mungu, usidanganye mimi mtumishi wako. Kwa sababu huyu mtumishi wa Bwana, huyu mama hakuwa na mtoto, na alikuwa amemtumikia Elisha kwa kumjengea nyumba ili kila aliporejea akapata mahali pa kupumzika. Lakini haikutosha. Elisha ikawa wakati mmoja anamuuliza mtumishi wake, tumfanyie nini huyu mama? Na mtumishi akamwambia, mimi nikitazama sana katika nyumba hii sioni mtoto. Kwa hivyo akasema, basi tumtabirie kwamba mwaka ujao wakati kama huu utakuwa na mtoto. Hata nawe kunayo siku, kuna kitu ambacho unakitarajia na kukigoja, na kunayo siku ya Bwana ya kutembelewa kwako, ya kujiwa na Bwana, ya kuweza kuonekaniwa na Bwana. Jambo la pili kuhusu siku ya Bwana ni ule utimilifu wa wakati. The end of time. There is a day that is set before us that the Lord will be coming back. And as we think of it, ama tunapofikiria kuhusu kule kurudi kwa Bwana, inakuwa ni siku ile ya Bwana ambayo ni siku itakayohitimisha yote tuyatendayo hapa ulimwenguni. Kuna uwezekano kwamba saa hizi kunayo nyakati ambazo kila mmoja wetu ataondoka hapa ulimwenguni. Lakini hata vile, kunayo siku iliyoandaliwa na Bwana ya kurudi kwake. Nayo ndiyo siku ninataka kuzungumzia, hata ingawa hiyo siku huleta hofu wakati mwingine. Kwa sababu sijui, neno la Bwana likasema tuombe sana ili siku ya Bwana itakapokuja, meli yako isije wakati wa baridi, wakati hujihisi, wakati hujitambui. Bwana anasema omba kwamba siku hiyo isije wakati haujatarajia. Na sasa Bwana anataka tujiulize, ni nini siku hiyo itakuwa? Na katika kitabu cha Isaya 13 na mstari wa 9-11 inasema, siku ya Mwenyezi Mungu inakuja, siku kali, siku ya ghadhabu na hasira kali. Itaifanya nchi kuwa ya uharibifu, itawaangamiza wenye dhambi wake. Siku hiyo nyota na vilima vyake angani hazitaangaza, jua halitachomoza, itakuwa giza na mwezi hautaona mwanga wake. Hiyo itakuwa ndiyo siku ya Bwana. Mwenyezi Mungu asema hivi, nitaadhibu ulimwengu kwa uovu wake, waovu kwa sababu ya makosa yao. Nitakikomesha kiburi cha wenye majivuno na kuporomosha uharibifu wa watu katili. Hiyo tukizungumzia huleta hofu. Lakini leo niko hapa ili nisikutie hofu, bali tuweze kutazama neno la Bwana
ninapozungumzia siku ya Bwana na ni nini mimi na wewe tulie katika Bwana na ambaye hatuko ndani ya Bwana tutapaswa kufanya ili siku ya Bwana itakapokuja isikuwe siku kama ambayo neno la Bwana linayosema. Kwa sababu maandiko ukisoma Biblia vizuri ni kama kwamba Bwana haanzishi jambo asipokuwa na mwisho wake. Bwana hakufanyi, hakutegi ama hakuwekei kitu cha kukunasa ili akupate wakati wako wa makosa. Katika Biblia nzima tukianza mwanzo tunaona kwamba Bwana akajua kwamba Adamu na Hawa hawataweza kuweka maagano waliokuwa na Mungu. Na kwa hivyo Bwana hakugoja. Aseme kwa sababu leo kesho watakosa nitakuwa na mpangilio wa pili. Tayari alikuwa amekusudi kwamba katika kuanguka kwao tayari alikuwa amepanga mpango mbadala kama alivyopanga nawe na. Leo hii nikawa tukijibizana siku nyingine na binti yangu. Tukahojiana kusema kwa nini Adamu alituweka kwa shida hizi. Lakini nikamjibu nikamwambia Adamu alikuwa wakati wake. Lakini nasi pia tuko katika ile sehemu ya Adamu. Hata mimi nawe tunafanya jambo ambalo tungekuwa tujaribiwa na Mungu lingeweka ulimwengu mzima katika shida. Bwana asifiwe. Lakini jambo la kupendeza na ambalo linapaswa kutupa furaha ni kwa sababu Bwana hakukutega ili uanguke aseme sasa sina jambo lingine la kufanya na watumishi wangu. Na basi neno la Bwana katika kitabu cha Wathesalonike sura ya 5 na mstari ule wa kwanza hadi 11. Kwa haraka inasema ndugu hakuna haja ya kubadilika kwa andikieni juu ya nyakati na majira na mambo haya yatakapotukia. Maana nyinyi wenyewe mwajua kwamba siku ya Bwana itakuja kama mwizi ajavyo. Watu watakapokuwa wanasema kila kitu ni shwari na salama ndipo uharibifu utakapowaangukia ghafla. Mambo haya yatatukia ghafla kama uchungu wa uzazi unavyomchia mama anayejifungua wala watu hawataweza kuepuka nayo. Lakini nyinyi, Bwana asifiwe sana. Hadi hapo neno la Bwana limetuonyesha siku ile itakavyokuja. Na itakuja kwa ghafla. Kwa ghafla kwa kati ambapo tumesema kuko salama, mambo yametulia. Na hata nami nawe leo hii tukiwa mahali hapa ni kweli kwa sababu ya shughuli za maisha wakati mwingine hufanya tukasahau kwamba siku ya Bwana itakuja. Lakini Bwana anataka tuweze kufahamu siku hiyo yaja. Na basi anaposema siku hiyo itakuja kwa ghafla kama kama uchungu wa mwanamke anayetaka kujifungua anasema basi kweli. Mstari tuliofuata. Anasema lakini nyinyi ndugu hamko gizani na siku hiyo haipaswi kuwajieni ghafla kama vile mwizi. Kwa sababu gani? Mstari unaofuata. Nyinyi nyote ni watu mnaoishi katika mwanga wala watu wa mchana. Sisi watu sio watu wa usiku wala watu wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine. Tunapaswa kukesha na kuwa na kiasi. Walalao hulala usiku na walevi hulewa usiku. Lakini sisi ni watu wa mchana na tunapaswa kuwa na kiasi. Tunapaswa kuvaa imani, upendo kama vazi la kujikinga kifuani na tumaini letu la wokovu kama kofia ya chuma. Maana Mungu hakututeua ili tuangamizwe na ghadhabu yake bali tupate wokovu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye iwe tuna uhai na hatutakufa. Bwana asifiwe sana. Hiko kifungu kwa kifupi kinaelezea siku ile itakavyokuwa. Lakini hata kinapozungumzia yale tumeona kwamba pale neno la Bwana linatuambia kama sisi ni watu wa mchana na watu wasio wa usiku basi siku ile haitakupata ghafla. Bwana asifiwe sana. Ni kusema kwa kifupi kwamba ndio siku ya Bwana itakuja. Na hiyo siku itakuogopesha. Lakini mtu anayepaswa kuogopa sana ni mtu ambaye Biblia inasema yeye ni mtu wa giza
mtu wa usiku ambapo kuna kulala na kuna kunywa ama kulewa. Lakini haizungumzii ule mvinyo na kulala kule kwa mwili. Inazungumzia kuhusu kusema kwamba kama tunamfahamu Bwana, basi mioyo yetu haitakuwa kama haifahamu kwamba tuko mbioni, tuko katika kujiandaa kwa siku ya Bwana. Inabidi tuwe imara kila siku tukiwa tunafahamu siku ya Bwana inakuja. Na kwa kufanya vile, tunaambiwa pale kwamba basi vaeni. Mvae ile kazi ya imani na mvae kazi ya upendo ambayo ni kama vazi la kifuani na kofia ya chuma ya kuwa na tumaini la wokovu. Bwana asifiwe sana. Hayo maneno matatu, maneno hayo ni matatu, maneno ambayo inampasa Mkristo kuwa anajiuliza kila wakati, ni nini ninachokifanya kujiandaa kwa siku ya Bwana. Na maneno haya matatu inazungumzia kuwa na imani na kuwa na upendo kama vazi la kujikinga kifuani. Na la tatu ni kwamba tuwe na hali ya kuwa na tumaini, na iwe ni kama kofia tutakayoivaa ya chuma ili kutuwezesha kubaki thabiti. Maneno hale yale matatu yanazungumzia sehemu ya muhimu sana katika maisha ama sehemu ya mwanadamu. Kofia ya vazi la kifuani linazungumzia hali yako ya hapa mbele, ambapo moyo wako, ambapo roho yako ipo. Na inabidi kwamba tuwe na imani katika mioyo yetu na tuwe na upendo wa Kristo ndani yetu ili tuweze kusimama. Neno la Bwana linatuambia kuwa tulinde sana mioyo yetu. Ni kwa sababu kutoka ndani ya mioyo yetu ndiko kuna chemichemi za uzima. Na unajua shughuli nyingi na kubwa ambayo adui angetaka usitimilize ni wakati anaposhambulia moyo wako, anashambulia upendo ule wa Bwana ndani yako, kwamba usibaki kuwa na kazi za imani. Usibaki na kitu kinacho kuongeza kuonyesha upendo ama kitu kinacho kusababisha ufanye kazi za upendo. Na la pili ni pale shetani anafahamu kwamba akishambulia kofia yako, ambayo tumeambiwa tuvae kofia iliyo kama ya chuma ya wokovu juu ya vichwa vyetu. Ni kwa sababu kazi ambayo shetani atasababisha usahau kuna siku ya Bwana ni pale mawazo yako, kama Warumi 12 inavyotuambia, itabaki bila kubadilishwa. Utakuwa mtu wa giza, utakuwa mtu wa usiku, utakuwa mtu wa lalai, kwamba hata wakati tarumbeta ya Bwana itakapokuja hautakuwa unajifahamu. Lakini tumeambiwa tukeshe na tuishi kwa kiasi, kwa sababu sisi sio wa giza, na hiyo siku haitatupata ghafla. Unajua hiyo siku si lazima tugoje ile siku. Kunayo siku ambayo tarumbeta ya Bwana italia. Lakini kuna siku ambayo kukoma na kutokuwa kulala, ambayo inamaanisha kufa, kwaweza kuja mbele. Na Bwana hangetaka kifo kikupate katika hali ya kutojifahamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukitoka katika kufahamu yale, wokovu wetu na ushindi wetu uko wapi? Kuna hali ya kujiuliza, basi kuna hali ya maandalizi. Na maandalizi ambayo yapo ndio ningetaka kuzungumzia kwa kifupi kuhusu maandalizi ambayo Bwana angetaka tujiandae. Neno la ambalo tumesoma katika Wathesalonike wa kwanza pale mstari wa pili na wa tatu, ambapo hatuko tumesoma, lakini Paulo akiandikia Wakolosai anaanza katika kile kitabu cha Wathesalonike kuambia yeye tayari anashukuru kwa sababu wao tayari wameshafanya zile kazi za imani. Hebu tusome mstari wa pili pale, baada ya salamu anasema, tunamshukuru Mungu daima kwa ajili yenu nyinyi nyote na kuwakumbukeni daima katika sala zetu. Kwa sababu gani? Maana mbele ya Mungu Baba yetu twakumbuka jinsi mnavyoonyesha imani yenu kwa matendo, jinsi upendo wenu unavyowawezesha kufanya kazi kwa bidii, na jinsi tumaini lenu katika Bwana wetu Yesu Kristo ilivyo thabiti. Yale mambo matatu Paulo anazungumzia hapa, kwamba mmeonyesha imani yenu kwa matendo.
Na pili kwamba jinsi upendo wenu unawawezesha kufanya kazi kwa bidii na jinsi tumaini lenu lilivyo dhabiti mbele za Bwana. Hili ni kanisa nalozungumzia ambalo tayari mambo haya matatu yanatendeka kwa. Lakini katika kile kitabu kinacho chake katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza na mstari wa 13 na mstari wa 13 kinatuambia kuhusu mambo haya matatu bado. Inatuambia kwamba kitabu kile kinazungumzia kuhusu upendo. Na kinasema sana mambo ya upendo. Upendo ni nini, uvumilivu, subira na hayo yote. Lakini katika hayo yote na hata vipaji ambavyo Bwana ametupa, kitabu kile kinamalizia mstari wa 13 kwa kusema hivi. Sasa yanadumu haya. Mstari wa 13. Haya matatu: imani, tumaini na upendo. Lakini lilio kuu kupita yote ni upendo. Ni kutuambia mambo haya mengine yote tutakayoyafanya, kuja kanisani, kufanya mambo utakayoyafanya, bado yote yatafika mwisho. Lakini mambo haya matatu itakuwa kama ni cheti za kuweza kufika siku ya Bwana na kusema mambo niliyoyatenda ndio haya. Mambo ya imani, ya upendo na tumaini iliyo dhabiti katika Bwana. Vile vile, katika kutazama yale, tunajifahamisha kwamba kuna mambo ambayo Bwana angetaka sisi sasa tuondoke tukafanya. Na ningetaka nikupe changamoto ya kuenda na kufanya mambo ya imani. Katika Waebrania 11 na mstari wa kwanza, kile kitabu kinatuambia kwamba kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo ambayo tunafahamu, tunayotumainia na kusadiki kabisa mambo tutakayo yaona. Lakini mstari unaofuatia unatuambia maana wazee wetu wa kale walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani yao. Na kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Vitu vinavyoonekana kutoka kwa vitu visivyoonekana. Hiyo ni imani. Lakini tukizungumzia kuhusu hiyo imani, imani haitoshi peke yake. Kwa sababu neno la Bwana linatuambia kuhusu imani, na tunapotazama hiyo imani, inatuambia kwamba imani bila kazi imekufa. Bwana asifiwe. Na basi tukiwa mahali hapa na tunajiandaa kwa ajili ya siku ya Bwana, kuna mambo tutakayoondoka tukafanye ili tudhihirishe tunajiandaa kwa sababu ya ile siku. Na imani yako itakayokuwezesha kufanya mambo yale ni imani kama askofu alivyokuwa anahubiri akasema kuhusu huyu mwanamke kahaba aliyeitwa Rahab, kwamba kwa sababu alipatana na wajasusi akafanya tendo na kuwaficha ili wasiweze kuangamiwa. Na alipofanya yale, Biblia inasema kwamba wakati watu wa kuangamiza walipokuja hawakumguza yeye na familia yake, kwa sababu walikuwa na kazi za matendo. Kuna kazi ambazo mimi nawe tutahitaji kufanya. Na katika Yakobo 2 na mstari wa 14 hadi 16 itatuambia kuhusu imani. Na imani ambayo tunapaswa kuwa nayo ni imani ambayo itasababisha kwamba tutaondoka katika hali zetu. Tutaondoka katika hali tu ya kuwa kanisani bila kufanya kitu. Unajua, imani zetu na haswa wakati tunapoishi, tumeanza kutotembea na Bwana. Tumeanza kutembea kwa kuona. Tunatafuta tutakachokiona ili tuweke imani zetu. Na neno la Bwana linatukumbusha kuhusu Musa. Wakati alipoenda mlimani kumtafuta Mungu, na aliporejea akakuta wana wa Israeli wamebadilisha mavazi yao na kufanya ndama wa kuabudu. Imbayo inawezekana hata sisi katika nyumba ya Bwana tumeona Mungu amekawia sana. Amekosa kurudi kwa wakati tunapomtarajia. Na kwa hivyo tumejiumbia vitu vya kutazama na tumevifanya Mungu wetu. Safari ya mbinguni inasema wenye haki wataishi kwa imani. Na hiyo imani ndio itajaribiwa kila siku. Mlango utafungika mbele zako, lakini itabidi uubishe kwa imani. Kazi itakosa kuingia, lakini itabidi umtarajie Mungu ili aweze kufanya njia. Ni nini ambacho umefanya? Unajua wokovu kwanza huja kwa imani. Kwa sababu kwa imani ni kusema Bwana amesema watakaolisikia neno langu na kuamini na kukiri kwa vinywa vyao wataokolewa. Wokovu wako umewekwa juu ya nini?
Ni matendo ya kazi ambayo inafanana na wokovu ama ni kutokana na imani ambayo imeleta wokovu ndani yako. Sijui unatembea wokovu wako umeegemea nini? Wokovu wako unapaswa kuegemea imani. Jambo la pili ni pale kunayo upendo ama kazi za upendo. Na tumeambiwa katika kile kifungu pale kwamba tumeona kazi mlioweza kutenda kwa sababu ya upendo wenu. Mambo ambayo upendo hapa unatokea kama jambo linalosukuma. Upendo wa Kristo unatoka kama jambo litakalo kusongesha ili kufanya jambo. Na katika kifungu kile cha Wakorintho wa kwanza 13 kuna mambo machache ambayo Biblia inasema pale. Inasema kwamba wenye upendo huvumilia, hufadhili, wenye upendo hawana wivu, hawajidai wala hawajivuni. Wenye upendo hawakozi adabu, hawana fitina, hawana. Ukitazama kila neno pale, hakuna neno pale ambalo si neno la kufanya. Kwa sababu wivu ni tendo. Unapopata wivu bila upendo unauonyesha nje. Unasukuma watu wasipate baraka ama una hautaki kuonyesha kwamba unampenda mtu kwa sababu una ule wivu. Kufadhili ni kuweza kuwa kind. You are kind to someone. Unasababisha mambo yatendeke. Ni mambo haya ambayo Biblia inazungumza kuhusu mambo yatakayobaki. Hakuna jambo ambalo haupaswi kuwa unalitendeza kazi kila siku. Kwa sababu kuvumilia ni pale unaposema nitakuvumilia, na kuvumilia si kumwambia mtu, na kuvumilia ni kumuonyesha kwa upendo na vumilia hata ingawa unifanya hivi. Na nikakumbuka mfano mmoja tukiwa shuleni. Kijana mmoja tulikuwa na katibu wa kikundi cha siu, na sanduku lake likawa limebondwa na pesa za siu zikawa zimeibiwa. Lakini Mungu ni mwaminifu kwa sababu aliyeiba alisababisha kwamba aache funguo zake pale. Kwa hivyo tuliporudi saa 7 tukapata sanduku halina pesa lakini kuna funguo. Tulipoenda kwa chakula cha mchana tukauliza, tukasema mwenye funguo hizi anatakikana. Na yule kijana akatokea akasema funguo ni zangu. Ila tu kutambua alikuwa mwenye analala juu ya yule alikuwa mweka hazina katika kikundi chetu. Basi tukasema huyu kijana lazima adhibiwe. Lazima tumpeleke kwa mwalimu aliye juti ili tuweze kufahamu kwa nini aliiba. Lakini baadaye kama watu wa Christian Union tulipokaa chini tukajiuliza ni nini tunaweza fanya ya kudhihirisha kwa huyu mtu kwamba Kristo ni upendo. Tukaamua tutamsamehe bila hata kumwambia arudishe zile pesa. Lilo tendo peke yake inadhihirisha kuna kazi ya kutenda ili kuonyesha upendo. Upendo si maneno tu. Upendo, Yesu akatupenda akatuma mwanawe ili afe kwa ajili yako. Nasi kuweza kudhihirisha sisi ni wa Kristo, lazima tuonyeshe upendo. Ni kazi gani unazozifanya mle nje kwa watu unaokutana nao za upendo? Unajua ni katika familia ambapo watu wako wakazungumza kuhusu upendo wako, unaweza kuwa kama unapenda ama upendo. Haswa tuliooa, mke wako ama bwana yako anaweza, unaweza mwambia acha kuzungumza kuhusu upendo kwa sababu kitu unachotufanyia hakidhihirishi upendo. Na kwa Kristo ni watu wangapi watasimama waseme kwa sababu ya mtu fulani namuona Kristo ndani yake? Yesu akasema watu watajua, pendaneni mmoja na mwingine kwa sababu katika upendo watu watajua nini ni wanafunzi wangu. Bwana asifiwe. Siku ya Bwana inakuja, inataka kudhihirika. Na mwisho, nikimalizia, kuna kitu kinachoitwa tumaini, hope. Na hope tumeambiwa kwamba tunahitaji ile hope ambayo inatuwezesha kuwa na udhabiti, steadfastness of our faith, of our salvation. Ili tuweze kusimama mbele za Bwana siku ile, kutahitajika kuwe na kitu ulichosimamisha kimekubeba hadi umbali huu. Kitu ambacho kimekuleta safari yako hadi utakapofika mbele ya kiti cha Bwana katika siku ya Bwana. Ni ile tumaini. It's hope. Ambayo itakuwa ndio vibiti. Ambayo itakuwa ni kama nanga. Ambayo inakushikilia kuendelea mbele. Usipokuwa na wokovu ambao unautarajia, hauna
kitu cha kuweza kuzungumzia kuhusu yatakayokuja. Kwa sababu tayari hauna mwanzo, hauna kitu ambacho cha kuegemea kitakachokuwezesha kusimama na kutarajia siku ile ya Bwana. Lakini neno la Bwana linatuambia katika kitabu cha Warumi sura ya 22 na 20 hadi 25. Inasema kwamba kwa maana tunajua kwamba mpaka hivi sasa viumbe vyote vinalia kwa uvumilivu kama ya kujifungua mtoto. Wala si hivyo viumbe peke yake, bali hata sisi tulio na huyo roho aliye wa kwanza kwa zawadi ya Mungu, sisi pia tunalalamika ndani yetu tukigojea tufanywe watoto wa Mungu. Nazo nafasi zetu na nafsi zetu zikombolewe. Maana kwa matumaini hayo sisi tumekombolewa. Lakini tumaini halina maana ikiwa tunakiona kile tunachotumainia. Maana ni nani anayeweza tumainia kile ambacho tayari anakiona? Hope. There is no hope in that which you see. Sisi ambao tumeokoka, kila siku safari yako ni ya tumaini. Kwa sababu unasema kunayo ambayo ahadi ya Bwana amesema tutakombolewa sisi ambao tulio wa uzao wa kwanza. Sisi ambao tutafanywa wana wa Mungu. Kuna ile tumaini. Lakini neno la Bwana pale linauliza ni tumaini gani iliyopo kwa kile unachokiona? Ni nini ambacho unashikilia kwako? Wewe kama Mkristo ama mtu anayekuja kanisani, utasema hiki ndicho kitanileta mbele za Bwana. Na haswa wakati ambao tunaishi, kuna mivumuko, kuna shida, kuna mambo yanayotusonga ya kifedha, na mambo mengi ambayo yanatusukuma. Ni nini ambacho umeweka tumaini lako kwake? Ni vitu vyako? Ni kazi ulionayo? Ni biashara yako? Ni masomo ulionayo? Lakini pale Paulo anatukumbusha kwamba kila kiumbe kinaomboleza ama kina uchungu kikitarajia kwamba siku ya Bwana itakapokuja Bwana ataleta mabadiliko. Wewe ni nini ambacho kitakusababisha ukasimame mbele za Bwana? Kwa sababu Bwana hakukufanya tu uwe katika ile hali ya hofu. Lakini neno la Bwana linatuambia hakufanya tu hivyo, lakini alisababisha pawe na tumaini na kuweza kukombolewa. Bwana asifiwe. Bwana anataka kukomboe wewe. Na hata iwapo hatutakombolewa katika maisha haya, na katika kile kitabu cha wa Thessalonike 4 na ule mstari wa 13 kinasema, ndugu, tutaka ujue ukweli kuhusu wale ambao wamekwisha fariki dunia, ili usipatwe na huzuni kama watu wengine wasio na tumaini. Ni kusema kwamba hata ingawa yawezekana ufe na hata ama tufe ama tulale kabla ya kuona Mungu, hatupaswi kuwa na huzuni kama ambao hawana tumaini. Kwa sababu tumaini letu ni zaidi ya kaburi. Tumaini letu linapita zaidi ya yote mabaya yatakayofanyika. Na Yesu anasema, ni kitu gani kitaniondoa kwake Bwana? Je, ni kukosa? Ni kutopata? Ni kutokuwa na wingi? Yesu anasema hakuna kitu ambacho kinaweza kukuondoa kwake, kwa sababu tayari amekuwekea tumaini ambalo itakuwezesha kusimama mbele ya Bwana. Sijui wewe ni nini ambacho umetumainia. Sijui kazi zako za kazi unazozifanya katika kutarajia ile siku ya Bwana zinafanywa kwa njia gani. Kuna uwezekano umefanya kazi nyingi. Kuna uwezekano bidii zako ni nyingi. Lakini neno la Bwana linatuambia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 na 13 inasema mambo haya mengine yote yataisha, lakini haya matatu yatabaki. Itakuwa ni imani, itakuwa ni upendo, itakuwa ni tumaini. Wewe ni nini kitakachosimama? Kama Biblia itatimiza ambayo inasema kwamba siku hiyo kila kazi ya kila mmoja wetu itajaribiwa na tutapita kama kwenye moto. Waliojenga kwa mawe kazi yao itajaribiwa. Waliojenga kwa dhahabu kazi yao itajaribiwa. Waliojenga kwa nyasi kazi yao itajaribiwa. Lakini tutadhihirika upande mwingine kudhihirisha ni nini ulichojenga. Ni nini unachofanya? Ni nini unachojenga?
Imani yako iko wapi? Je, umemwamini Mungu? Ukasema sitajiamini tena. Nataka kujenga imani ya kila siku inayosema kwa haya Bwana, sitatembea hivi. Nitafanya haya kwa sababu ndio unayotaka. Uko hapa. Na nataka nikukumbushe siku ya Bwana yaje. Ni nini ambacho kinasababisha uwe na shaka, usiwe tayari kwa siku ile ya Bwana? Maandalizi yanahitajika ili tutakaposimama tutakuwa na shangwe ya kusema nami nimepatikana kama mshindi. Mimi nitapatikana kama mmoja atakayekuwa akifanya sherehe za kuweza kushinda ambayo yamefanyika. Je, unayo imani? Je, unao upendo? Upendo wako uko wapi? Je, tukikutafuta katika upendo, unajua saa zingine tunafanya kazi hata katika nyumba ya Bwana sio kwa sababu ya upendo wa Mungu ulio mwingi ndani yetu, lakini kwa sababu ya kuonekana. Nikifanya hivi nitatambulika, nikifanya hivi watajua mimi. Lakini Bwana anasema upendo. Tukisoma kila kifungu cha Wakorintho wa kwanza 13, ukisoma kila neno pale ni neno linakuita kwenda kufanya kazi. Ikisema ni subira, subira ni ile utasubiri ili Bwana atimize jambo. Na inawezekana uko hapa lakini hata imani hauna. Hauna hata chochote za kuweza kufanyia kazi. Lakini Bwana angetaka atupe sasa ili tuweze kutukuza jina lake. Uko, inawezekana uko hapa na ungetaka tunapomalizia tuombe nawe ili Bwana akupe imani na akupe upendo na akupe tumaini la kuweza kufanya kazi zake. Kama uko hapa na ungetaka tuombe nawe, ningeomba unyoshe mkono wako. Tutakujumulisha katika ombi hili la mwisho. Labda ni imani Bwana akupe kumfahamu, kumjua na kuja katika kwake. Bwana yutiani akusaidie. Kuna yote? Nyosha mkono wako. Asante kwa huo mkono. Kuna mwingine? Tunapofunga macho tuweze kuomba. Unaweza nyosha mkono wako unavyotarajia Bwana. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa dhuhuri ya leo, kwa sababu ya neno lako Bwana, kwa sababu wewe ndiye ulituma neno lako, na ukilituma Bwana umesema halitakurudia bure. Siku ya leo Bwana tumejihoji kuhusu siku yako, na kwa hakika siku yako yaja, haitachelewa, itakuja. Lakini Bwana tunataka kuomba hata inapokuja, hebu tukatajwe kama kanisa la Makedonia, kwamba Bwana kazi zao zimeonekana za imani, kazi zao ambazo zimewezesha kutenda mambo ya upendo zimedhihirika, na hata kazi za tumaini yenye udhabiti itakuwa katikati yetu. Maana tupe nguvu kwamba tutakapojitoa utatuwezesha kushinda, na kila siku tutakuwa na matendo ya imani, matendo Bwana ya upendo na matendo yenye tumaini hata tunapokugoja wewe. Ni asante kwa baada tunaotarajia kukufahamu kwa kuja kwako. Uwe kama uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Utatupa hiyo imani, utatupa huo upendo, na utatupa hata udhibiti kwamba tunakufahamu. Bwana twaomba, hebu vazi letu la kulinda mioyo yetu kifuani, na hata Bwana kofia iliyo kama ya chuma ya kulinda vichwa vyetu na mawazo yetu, ili Bwana tusiweze kupotoshwa na yule mwovu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Utukuzwe Bwana unapobariki watu wako juma hili, na hata kuwa pamoja nao kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.